Kwa hiyo ile maneno nilisimaka kule, mimi naanza kufika sasa. Wakati wake, wakati wake wa yeye kufika huku, baonyeshe. Inaanza kuenea. Unajua jina chairmana wewe. Wakati mmoja ni nguvu kufika huku, unaanza. Sisi tuacheka chapo. No tutawapatia mtenda nayo kutere. Simbia nayo kutere. Mwizi na baki. Na baki. Mwizi na baki. Abana baki. Julia semi. Abana baki. Wewe mrudishe ile kabuni lete na. Bora. Pika mikono. Baba tawachia simu zingeenda. Akendi. Ungetuza na mbuzi. Mimi antrain. Kama bado mimi nilisi wati hivi ndio ile kule. Mbuzi ngeenda. Pika mbio chairman. Nataka mti wangu pale nishonie hapa hapa. Ipo huko. Fote ya sengi avant match. Avant match. Bapati basi message kidogo kwa msao. Nono ba membre yote wenye yuko pale. Mais hapa tutaongea na ba membre ya komite. Sudi bajue umoja ni nguvu, tutatembea namna gani. Sio vile baba. Tutajua mais vous hivi ba joueurs viko très concentré. Tubaache ba kwanza concentré munini ni match. Sasa batia bya mingi mingi. Ni mzuri hivi. Ah, sawa. Lakini mbuzi mnaona tunachinja hapa hapa problema itabaki hapa. Mimi napendaka hii hapa. Itabaki hapa. Lakini bado nitaona kidogo. No. Mimi hata wakiona nikutana na yeye.